Kiongozi wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji ameituhumu vikali benki ya Diamond Trust kwa sababu tofauti. Na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Seth Olale ni kwamba DPP anasema ana ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba benki hiyo ilihusika katika kashfa mbalimbali. Hii ndiyo kauli ya kiongozi wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji kuhusu hatia ya benki ya Diamond Trust. We have almost 30 million, if I'm not wrong, being withdrawn by an individual who over the years was only withdrawing 400, a maximum of 400,000 in a month. Kwa mujibu wake, yapo mengine yanayohusishwa na benki hii. DTB, Honorable Chair, Diamond Trust Bank. We have cited them for several breaches of their obligations to report. From NYS cases to other organized crime cases, especially cyber crime. And they have become, I'm sorry to say this because you've asked, but in my opinion, they have become notorious in flouting those rules. Hii ni miongoni mwa benki tano ambazo zilituhumiwa na benki kuu nchini kwa kuhusika katika sakata NYS2. Benki zingine ni Standard Chartered, Equity, KCB na Cooperative ambazo zingali zinachunguzwa. Haya yalizungumzwa wakati afisi ya DPP ilipowasilisha bajeti yake na kutaka nyongeza ya shilingi milioni 700 kutekeleza kazi yake ipasavyo. Tayari baadhi ya maafisa wakuu wa benki mbalimbali wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kujibu kesi dhidi yao. Seth Olale, NTV, katika majengo ya bunge.